Aliwaambia Wakenya kwamba itakapofika tarehe mosi mwezi Juni, bei ya gesi ya mtungi wa kilo sita itapungua kati ya shilingi 300 na 500. Wakenya wanasubiri siku 15 kutoka sasa. Wanataka kufahamu iwapo mipango yote iko line ikifika tarehe moja mwezi Juni, watakapoenda katika maduka haya ya kununua gesi, wataipata gesi hii kwa kati ya shilingi 300 na 500. Lazima kwanza tupitishe hii kwa budget. You know, sio lazima tutoe gharama ya tuondoe. Kwa sasa hakuna njia ya kuondoa ushuru mpaka budget ipite. Kwa hivyo uwezi kuhakikisha kwamba ikifika tarehe moja Juni. Tarehe moja Juni haiwezekani. Mpaka budget tukipitisha. Gesi, budget tukipitisha. Kwa kati ya shilingi tutapunguza gharama ya gesi. Kati ya shilingi 300 na 500 kwa mtungi. Kwanza mtungi, wacha gasi. Ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe. Ndio sasa uongeze gesi ndani yake. Ai, merukwa fado vingi.